Now, weeks after the heavy downpour caused havoc across different parts of the country, and Mai Mahiu being the most affected region, the residents narrating the done deeds and their current situations with their hearts full of pain that they will have to numb with time, explain the difficulties they have faced since the onset of their dark moments and don't have a predictable dawn yet. In this story dubbed Scars of Mai Mahiu, a section of them spent time with one of our own, Kelvin Kariba, and here are their sentiments. The breaking news of Mai Mahiu tragedy hit headlines worldwide, the residents of Kamushira losing their loved ones, properties, and their normal lives. It was an area busy with activity, transport, business and farming continued. People lived in their homes without fear until that fateful day. Within 2 minutes tukasikia ka ni bomb imeexplode juu hapo ukiona kuna kishimo na ndo maji ikuja kwanza ikapiga afsa si tukapotea. Mimi si kusikia mlio wa maji ya kija, nilisikia tu sauti ya kwanza, sauti kubwa, ambaye iligonga nyumba na nyumba yenyewe ikaporomoka na muda mfupi baadaye kajipata ndani ya maji nimebebwa. Nilisikia mtetemeko, nikaamka nikachukua mtoto, nikaita akina maadhi, nikamwambia mke ni maji imekuja. Nikaenda kufungua mlango ndipo tutoke. Maji kakua imefika, nikaangusa ukuta na tukaenda. Many lost their lives while others were lucky to survive but lost their livelihood. Nimerusi watu wazima wawili na watoto sita. Mimi niliokolewa huko chini Mogas na mama yangu na mtoto wangu wanne. Akashika kimbuti akaokolewa na sister yangu mwingine tu. Sisi ndio tuliokoka. These are the scars of Mai Mahiu tragedy. We took a walk in what was once a busy village where over 60 people lost their lives and many were left homeless. The place has now remained desolate, with the victims being moved to safer places. Our eyes are met with scattered pieces of clothes and shoes shredded on the path, an indication of earlier existence of lives. Electric wires, water cables, uprooted trees are piled, an indication of the great force applied by the water. Homesteads have since been replaced by rocks. Within that week, hakuna mtu alikuwa anakaa around because it was traumatic because hatuko tunaamini ati hizo ati tuko safe juu si tuko hapo tu juu tulikuwa tumepanda hapo tukapata macracks huko kwa mlima. Sasa tuko tadhani mimi naweza shuka anytime. So within that week watu wakakaa hatukai huko home, tukaanza kushuka na huko Mai Mahiu. Sasa sindo afterwards tukaambiwa kumechill na sasa tunaambiwa bado kuna wengine kuna huko juu though hatuko sure. Lives of children, the young and the old, were cut off from the light of the day, with visions and dreams being buried in this area. Sunday usiku tukua tumelala na watoto na bibi kitu saa 8 hivi, tukasikia tu mripuko na tukasikia tu nyumba imebebwa tukiwa ndani ya maji, tukapelekwa. Sasa mimi nikaenda nikarushwa kwenye nilirushwa na mawimbi. Bibi naye akapatikana kama kilomita moja nyuma yangu akiwa ameaga. Wasichana wawili, mmoja wa junior na mmoja wa sand one, hawajapatikana mpaka saa hii. Sasa mimi kwa boma yangu ni mimi nimebaki nikiwa venye mnaniona hapa hivi. Nimeoa na nilikuwa na watoto wanne, wasichana wawili na wavulana wawili. But on that fateful day, mama mke wangu na wasichana wawili hawakuwa nyumbani na diposa sasa wakawa na bahati. Nyumbani nilikuwa pia na vijana wangu wawili, Maxwell Kamau ambaye ana miaka 10 na Rowan Mwange ambaye ana miaka 5, na waliaga kutokana na huo mkasa. Mwenyewe vile vile niliumia na nikaenda hospitali, nikalazwa kwa wiki moja, na baada ya kupata nafuu nikaja
tukafanya shughuli za kutayarisha mazishi na baadaye tukawapumzisha hapa ambapo wako. Licha ya kupoteza nyumba, kupoteza mifugo na mali yangu yote in less than 30 minutes hivi, kinachouma zaidi ni kuwapoteza vijana wangu wawili ambao niliwapenda sana. Mimi ni lose aunti wawili na makadins wawili. Ingekuwa kama ingekuwa ikuwe tu afadhali kidogo, wangetatufutia wanyama wamekosekana, alafu ndio tu tuwazike ama tujue kama wako uhai ama wako atapatikana wakiwa aje. Pain and depression remains the food for the affected victims. Every day they stare at the graves of their loved ones while they hopefully wait for counseling. Inakuwa gumu sana kukubali kwamba walienda. Hatujapata msaada wote wa kimawazo ama counseling yoyote. Tumekaa tu hivi. Na ni kama serikali imesahau na sisi kutafutia wanyama kosekana juu saa hii ni kama wameshaanza kufunga kazi zao na marori wakiendaga mmoja mmoja. Wakati mwingine kujipata tu nimekuja. Ninakaa pale kwa sababu najua ni just a week. Alafu nikiona tu hapo bado ninaomboleza tu. Nikiangalia hizo kaburi nini ndio sihisi vizuri, lakini kuna vile naridhika tu. Life is slowly going back to normal in the country, but for the victims of this tragedy, this remains to be a dream. Tujibu kwenye tuko saa hii. Nazataka kujua kwenye tuko, jua tujielewi saa hii. Bado sijarudi shule, cause mimi kuna vitabu zangu zilienda na my uniform. Wale walikuwa wakombwa, waliitwa wakalipua nyumba na shopping, wakaenda. Wakasemekana wenye plot, wabaki, waweko pali pamoja, ndio serikali kuje iwanunulie shamba na iwajenge. Bado tunaogopa tu hizi mawe, cause zinakaa tunasikia tena zimeamka huko kwa mto, tunakaa tu na hofu. The search for bodies seems to be coming to an end, with some victims saying that they are here to find their loved ones. The stone I'm standing on is a sign of a flood tragedy here in Maimahiu that left many dead, others victims, and others without shelter. Their only plea to the government of Kenya is to fulfill the compensation promise that they gave to the victims. Reporting for Mwangaza TV, Maimahiu, Nakuru County, Kelvin Kariba.